Testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Mimi napiga asante sana kwa kunipa njia hii baba. Ewe Mungu wangu kuye nami kwa kama ini mwanzo we. Gidari injo maisha yangu, Mungu ashikuni peke bure. Joki leta imba paka mwisho wa maisha yangu. You often is this unique body of work that, you know, comes together with the use of animations, small installations, canvases. The whole idea behind this is to, like, sort of, you know, like, bring that element of, like, surprise, but also for me to really further get into the investigation of how I prepare and how I make my art, you know. So I'm just searching for some key elements within my art making process that will bring, like, a lot of excitement to me then, personally speaking. Mimi napiga asante sana kwa kunipa njia hii baba. Ewe Mungu wangu kuye nami kwa kama ini mwanzo we. Gidari injo maisha yangu, Mungu ashikuni peke bure. Joki leta imba paka mwisho wa maisha yangu we.